Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia Radio ya Adventista Ulimwenguni, AWR. Kutoka kila kona ya dunia tusikia vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuaja tena. Unaendelea kutegea sikio idhaa Kiswahili inayopatikana katika masafa mafupi ya mita bendi 31 na pia katika mita bendi 105.3 FM katika redio yako mpendwa ya Morning Star. Hata hivyo tutapatikana katika tovuti ya www.awr.org. Karibu tena katika kipindi kizuri ukipendacho cha Sera za Ndoa. Leo tena katika kipindi cha Sera za Ndoa tutakuwa naye Mama Debora Urio akija na mada inasema kwamba wanaume wanapenda kufanyiwa nini na wake zao. Basi kabla hatujaweza kuungana pamoja na Mama Debora Urio katika kipindi kizuri cha Sera za Ndoa, hebu tuweze kuungana pamoja na kwa hii hapa ya Kurasini ambao wanatufungulia matangazo katika siku ya leo, na wanakuja na wimbo unasema kwamba kama kwenye kazi ya Yakobo. Wategesikie Kurasini Esther Choir. Kama kwenye kazi ya Yakobo, malaika walifurika, wengi washuka, wengi wapanda, wakimzunguka. Wengi washuka, wengi wapanda, wakimzunguka. Mungu akiwa upande wetu, ni nani wa kutuogofya? Utuzunguka, utuinua mikononi mwake. Kama mlima wa Sayuni, kuzunguka kote kote kote, jina lenye nguvu, jina lina nguvu. Mungu akiwa upande wetu, tumwogope nani? Mungu akiwa upande wetu, tumwogope nani? Kama mlima wa Sayuni, kuzunguka kote kote, jina lenye nguvu, jina lina nguvu. Mungu akiwa upande wetu, tumwogope nani? Mungu akiwa upande wetu, tumwogope nani? Kama kwenye kazi ya Yakobo, kazi yangu ulindwa naye. Sina mwingine, sina mwingine, Yesu alitosha. Atosha. Sina mwingine, sina mwingine, Yesu alitosha. Mungu akiwa upande wetu, ni nani wa kutuogofya? Utuzunguka, utuinua mikononi mwake. Kama mlima wa Sayuni, kuzunguka kote kote kote, jina lenye nguvu, jina lina nguvu. Mungu akiwa upande wetu, tumwogope nani? Mungu akiwa upande wetu, tumwogope nani? Kama mlima wa Sayuni, kuzunguka kote kote kote, jina lenye nguvu, jina lina nguvu. Mungu akiwa upande wetu, tumwogope nani? Mungu akiwa upande wetu, tumwogope nani? Kama mlima wa Sayuni, kuzunguka kote kote kote, jina lenye nguvu, jina lina nguvu. Mungu akiwa upande wetu,
tusiogope nani. Mungu akiwa upande wetu, tumogope nani. Niko mapema ni awa Sayuni. Kutuzunguka kote kote kote. Nijivunia jina lenye nguvu. Nimetulia tena lina nguvu. Mungu akiwa upande wetu, tumogope nani. Mungu akiwa upande wetu, tumogope nani. Asante sana kwa Rasini SD Kwaya, Mungu aweze kuwabariki. Moja kwa moja nipende kukaribisha Mama Debora Urio katika kipindi kizuri cha Sera za Ndoa. Mtegee sikio Mama Debora Urio. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Karibu tena katika kipindi chetu kipendacho, kipindi cha Sera za Ndoa. Baada ya kujifunza mwanamke hapendi kufanyiwa nini na mumewe, sasa leo tutaangalia wanaume hawapendi kufanyiwa nini na wake zao, au wanaume wanapenda kufanyiwa nini na wake zao. Karibu ndugu msikilizaji, tuwe pamoja. Kwa kuanza kipindi chetu, tutasoma katika Waefeso 5 na lile fungu la 33. Tuanze na lile fungu la 22, ndipo turudi katika fungu lile la 33. Linasema, Waefeso 5 na fungu lile la 22. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Na lile fungu la 33, ukisoma kile kisehemu cha mwisho kinasema, wala mke asikose kumstahi mumewe. Ndugu msikilizaji, mwanamke unayenisikiliza, wanaume wanapenda sana mke anayemtii. Mwanamume hapendi mke ambaye hamtii mume wake. Anapomwambia jambo lazima aende kinyume. Bahati mbaya kuna wanawake wengi sana katika dunia ya leo ambayo hawasikii sauti za waume zao. Anafanya mambo anayopenda yeye mwenyewe. Wakati yeye mwenyewe alikubali kuingia kwa huyo mwanamume, na wakati anaapishwa, iwe kwa mchungaji, kwa padri, kwa shehe, alikubali yeye mwenyewe kwamba atamtii huyo mume. Lakini sasa amegeuka. Yawezekana kabisa ndicho chanzo cha migogoro katika nyumba yako, wewe mke unayenisikiliza. Mwanamume anapenda sana mke wake amtii, kama kanisa nalo linavyopaswa kumtii Kristo, kwa maana mume ni kichwa cha nyumba. Ndugu msikilizaji, katika Mithali 12 na lile fungu la 4, Mithali 12 fungu la 4. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Mwanamume hapendi kabisa mke anayemwaibisha. Na utamwaibisha kwa mambo gani? Kwa kauli zako, namna ambavyo unashirikiana na jamii inayokuzunguka. Mwanamke mgomvi mgomvi tu, unayekosana na majirani. Mwanamke ambaye wewe hata mavazi ya kujisetiri hujui, unavaa kana kwamba ni msichana changu doa, kwa kweli mume wako atajisikia vibaya. Wanaume wanapenda mwanamke wa adabu, lakini mwanamke anayemwaibisha hapendi. Wanaume hawapendi kabisa wanawake wanaowaibisha. Ewe ndugu msikilizaji, mwanamke unayenisikiliza, epuka kabisa usimwaibishe mume wako. Kwa yoyote yale unayofanya, usimwaibishe mume wako. Lakini ninaposoma katika Mithali 17 na lile fungu la kwanza, kuna maneno haya: afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi. Na pia ninaposoma katika Mithali hiyo hiyo 21 fungu la 9 linasema, ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Ndugu msikilizaji, wanaume wote hawapendi mwanamke mgomvi.
jambo dogo wewe unalifanya kubwa. Ni unatona tona, Biblia inaita pia kutona tona. Ugomvi tu kila dakika wewe ni ugomvi, ugomvi. Wanawake hiyo tabia ni mbaya na haipendezi. Katika Mithali 21 fungu lile la 19 anaendelea kuonesha, Biblia inaendelea kutuonesha ya kwamba ugomvi sio mwema nyumbani. Mithali 21 na lile fungu la 19. Ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Mwanamke mgomvi na mchokozi ni laana nyumbani. Ndugu msikilizaji, mwanamke unayenisikiliza jioni ya leo, na hata mwanamume unayenisikiliza jioni ya leo, ikiwa mke wako hasikilizi hiki kipindi, msaidie, muoneshe hayo mafungu ya kwamba ugomvi na uchokozi ni kitu kibaya. Bahati mbaya sana wanawake wengi ni wagomvi na wachokozi. Ugomvi mwingi sana unaotokea nyumbani huwa chanzo chake ni mwanamke. Kwa nini nasema chanzo chake ni mwanamke? Kwa sababu yeye ndio anaanza na vimaneno vimaneno. Hata kama mwanamume ndiye mwenye hilo kosa, lakini mwanamke atalifanya mpaka uwe ugomvi mkubwa. Epuka ugomvi, usiwe mgomvi. Mheshimu mume wako, umtii na uwe na adabu kwa mumeo. Ukisoma katika ile Petro, tulisoma lile fungu ya kwamba Biblia inasema wala mke asikose kumstahi mumewe. Mstahi mume wako. Kuna wanawake wengi hawajui kuwastahi waume zao. Hata kama ikitokea mume wako amekufanyia jambo baya mbele za watu, mstahi. Usiseme kitu chochote mbele za watu. Hiyo inakuaibisha wewe mwenyewe, na mume wako atakupunguzia ule upendo ambao alikuwa nao kwako. Mstahi mwenzako. Unapomstahi mwenzako, atajifunza zaidi hata anapofanya jambo mbele za watu. Tuliona wakati tunajifunza mwanamke apendi kufanyiwa nini, ya kwamba ni vibaya mwanamke apendi kugombezwa mbele za watoto. Lakini basi inapotokea kwa bahati mbaya mume amemgombeza mkewe mbele za watoto, huyu mke anapaswa kumstahi mumewe. Kumstahi maana yake ni kwamba una uwezo wa kusema jambo, una uwezo wa kufanya hilo jambo, lakini basi unaacha, unashika break. Ewe mke unayenisikiliza, mstahi mume wako. Pia wanaume hawapendi jambo hili. Wanaume hawapendi mke ambaye anamwachia kila kitu house girl. Mwanamume anapenda mkewe amhudumie yeye mwenyewe. Anapenda apate huduma kutoka kwa mke wake. Chakula kile kiandaliwe na mke. Kama ni nguo zile zinyooshwe na baba. Kila kitu kifanywe na huyu mama. Mwanamume anapenda mkewe ndiye afanye mambo yake. Na Biblia haikukaa kimya juu ya jambo hili. Mithali 31 ameeleza sana mke mwema anavyopaswa kuwa. Na hata wanaume wenyewe anajisikia faraja na furaha zaidi anapoona mke ndiye anayemhudumia. Kama ni chakula, mama ndiye anayeandaa chakula cha baba. Kama ni nguo zake, mama ndiye anayeandaa nguo za baba, na hiyo inamletea furaha. Lakini pia mwanamume anapenda kuona mke anayeshughulika nyumbani. Kazi zake anazifanya kwa mikono yake yeye mwenyewe. Na sio kila kitu anakaa chini na kuita tu msichana afanye. Wanaume wengi hawapendi hiyo tabia. Ikiwa wewe mama unayenisikiliza una hiyo tabia, endelea kuipunguza kidogo kidogo, na Mungu akujalie uiache kabisa, ili huduma zote umpatie wewe mwenyewe mumeo. Pia wanaume anapenda mke mwenye faraja, anayemfariji mumewe. Kwa bahati mbaya sana kuna wanawake wasiojua faraja, na wanaume wanapenda sana faraja. Anapotoka kazini, kazini amekutana na misukosuko mingi, amekwazwa na mambo mengi. Anaporudi nyumbani, anatarajia apate faraja kutoka kwa mkewe. Na faraja ya kwanza ni ile tu anapomuona kwa mara ya kwanza, lile tabasamu analompatia. Hiyo ni faraja tosha kwa mume wake. Na hivyo basi, mfariji. Unapomuona kwamba amehuzunika, muulize kwa upole kwa wakati unaofaa, ya kwamba mbona leo umehuzunika. Unajua watu wanaoishi pamoja ni rahisi sana kumjua mwenzako kwamba leo hayuko sawa sawa. Mimi tu nikimwangalia mume wangu usoni huwa najua kwamba leo anaumwa, na huwa ninamwambia baba, leo unaumwa. Hata kama ajisikii vibaya, lakini mimi namwambia unaumwa. Na kweli baada ya muda tu ataugua, au ni hata tukienda hospitalini kupima utakuta kweli anaumwa. Unajua waume zetu ni kama watoto wetu, kwa kukaa nao sana tunawasoma. Kwa hiyo hata anapokuwa na kwazo, tunaelewa kwamba leo hana furaha, leo ana kitu. Na hivyo mama, ni nafasi yako ya kumfariji mume wako. Wanaume wanapenda sana mke mwenye faraja. Wanaume hawapendi tabia ya kurudia rudia kuagiza jambo. Anapenda mwanamke ambaye anapomuagiza tu anaelewa na kulifanya hilo jambo. Wanaume hawapendi tabia ya mke ya kutokujali. Kuna wanawake ambao hawajali. Mume wake anapomuagiza jambo hajali. Anaporudi atakuta vile vile. Kesho kutwa atakuta vile vile. Hiyo tabia wanaume hawaipendi. Wanaume wanapenda mke anayejali. Na unajua wewe mama unayenisikiliza,
au wewe binti unayenisikiliza unayejiandaa kuwa mama au kuwa mke wa mtu siku za karibuni, kuna faida kubwa sana. Sikia sauti ya mume wako mara moja. Kwa sababu kama utakuwa na watoto, watoto watajifunza utii kutoka kwa mama. Mama ambaye hamtii mume wake, bahati mbaya sana na yeye anapata hiyo hiyo kutoka kwa watoto wake. Nyumba hiyo inakuwa na watoto wasiotii, maana kutokutii wanajifunza kwa mama yao. Kwa hiyo mume wako anapokuagiza jambo, lifanye bila kurudia rudia. Kwa nini arudie rudia kukuagiza? Litii mara moja na ulifanye. Tabia ya kutokujali wanaume hawaipendi. Lakini pia wanaume hawapendi tabia hii. Tabia ya kuchelewa chelewa katika mambo. Kuna wanawake ambao kila mahali lazima achelewe. Mnaenda kanisani atachelewa. Mnaenda kwenye mkutano atachelewa. Mnaenda kwenye sherehe atachelewa. Mnaenda msibani atachelewa. Na anachelewa bila sababu yoyote ya msingi. Anarudi rudi kwenye kioo kana kwamba sura yake sasa itabadilika. Kioo tosha siiko unacho. Muulize mume wako, nafaa kutoka? Akikwambia ndio unafaa kutoka, toka uende. Lakini tabia ya kuchelewa chelewa wanaume wengi hawaipendi. Na wengi wanapoanza safari unakuta wamenuniana kwa sababu tu mke alichelewa chelewa wakati wa kuanza safari. Jitahidi usiwe unachelewa chelewa. Wanaume hawapendi tabia ya mke kujiamulia mambo. Kuna wanawake ambao yeye anajiamulia tu mambo yake. Leo anataka kwenda sehemu fulani, ananyanyuka anakwenda. Mume wake anaporudi hakuti mtu nyumbani. Ulikuwa wapi? Nilikuwa nimeenda sehemu fulani. Ni sawa hiyo sehemu uliyoenda, lakini kwa nini usiage? Wanaume wanapenda mwanamke anaye aga anapoenda mahali. Na wanaume wanapenda anaporudi nyumbani amkute mke wake. Mimi hapa mume wangu ni rafiki yangu, mara nyingi sana nimezoea kumchezea. Ninaposikia huko nje anakuja, ninakimbia kujificha hata kabatini. Akiingia nyumbani anaposalimia watoto, baadaye anawauliza mama yuko wapi? Wanamwambia yuko chumbani. Anapoenda chumbani anaangalia sipo. Ananitafuta kila mahali, anaenda msalani ananitafuta kila mahali sipo, lakini tu nimejificha. Ninapotokeza hivi, anafurahi kwamba kumbe nilikuwa tu namchezea nipo. Kwa sababu mwanamume anaporudi nyumbani, anapenda akute mke wake yuko nyumbani na sio mahali pengine. Na pia wanaume wanapenda mke anapopata kipato amshirikishe mume wake, wapange mipango yao pamoja. Bahati mbaya sana tabia hii wakina mama wengi wanayo. Pesa ya mume wake yake, yake yake. Hiyo tabia haipendezi. Unapopata na wewe mshirikishe mume wako, mpange nacho pamoja. Hata kama unakiona kidogo kiasi gani, hiko hiko. Hata kama ni pesa yako uliyouza chapati au maandazi au vitumbua au mchicha, hiyo hiyo, panga naye pamoja. Wanaume wanajisikia faraja kuwa na wake wa namna hiyo. Lakini pia wanaume wanapenda wanawake wanaotunza na kujali familia zao. Wanaume hawapendi wanawake ambao hawajui kutunza familia zao. Baba anaporudi kutoka kazini, watoto wako wachafu, nyumba iko timtim, hajali watoto wamekula au hawajala. Wanaume hawapendi hiyo tabia. Anapenda anaporudi akute watoto wake kwa safi, watoto wake wameoga, sio mtoto anavaa nguo iliyoraruka, nguo ambayo mama angeweza kushika sindano tu kwa mkono akashona. Bahati mbaya sana katika dunia ya leo, wanawake wengi hawajui hata kushika tu sindano. Kila kitu anataka kupeleka kwa fundi. Hiyo tabia haipendezi. Unaweza tu kashika sindano ukaweka kifungo kwenye nguo ya mtoto au nguo ya mzee wako. Lakini sio lazima kila kitu kwa fundi. Sina pesa ndio maana mtoto nguo imechanika. Uweze ukashona kwa mkono, jifunze. Mambo mengine tunasababisha sisi wenyewe. Kila kitu ni lazima ufanyiwe. Kila kitu mpaka ufanyiwe. Vitu vingine wewe mwenyewe pia waweza kufanya. Kwa hiyo wanaume wanapenda mwanamke anayetunza na kuijali familia yake, hasa watoto wake. Mwanamume hapendi mke mchafu. Uchafu wa kila namna ndani ya nyumba, mwili ni mwako mama, wanaume hawapendi kabisa. Mwanamume anapenda mke aliye msafi. Dakika yoyote, saa yoyote anapokuja nyumbani, hata iwe na wageni wa ghafla, nyumba iko safi. Wanaume wanapenda namna hiyo na anajisikia faraja hata mbele za wenzake. Lakini mke mchafu, nyumba ni chafu, kila mahali ni pachafu, mke wa namna hiyo, mume wako inawezekana asikwambie au alikwambia mara moja na umeacha kujali na yakakuacha. Hayo ndio mambo yanayomfanya mwenzako, yawezekana akapunguza upendo kwako. Jirekebishe, anza kufanya mabadiliko. Wanawake wengine anapokuwa na mtoto, sasa ndio uchafu kila mahali. Mchafu, mchafu, mchafu. Ulipokuwa msichana ulikuwa msafi. Umeolewa, umeingia ndani ya nyumba, sasa umebweteka kwa sababu unaona umeshapendwa. Haifanyiki hivyo. Endelea kuwa msafi na zaidi. Na unapokuwa na mtoto sasa, usafi uwe maradufu kwa sababu mtoto anahitaji usafi zaidi.
usiwe mchafu, maana uchafu huo ndio utakao sababisha mwenzako aangalie wengine barabarani. Kuwa msafi vile vile, mtoto asikufanye uwe mchafu. Tabia nyingine ambayo wanaume hawaipendi kabisa ni tabia ya kukosa shukurani kwa mke. Wanaume wanapenda mke mwenye shukurani. Amekuletea kitu, mwambie asante mpenzi, nashukuru sana. Hata ingekuwa pipi, kilicho msukuma mpaka anunue ni nini? Unakijua? Ni upendo ulioko moyoni mwake, ndio maana akakukumbuka. Sasa wewe unapodharau na kuona hiki ni nini, amekuletea kitenge, kipokee kwa shukurani. Kuna wanawake wengi sana hawajui kushukuru. Akinitoa kitenge anakikunjua kunjua, halafu anasema yani hiki ndio umeona mimi cha kuvaa. Kwanza hiki kitenge kama cha mama fulani, hiki kinapauka kama nini? Tabia ya namna hiyo unamkatisha tamaa mume wako. Siku nyingine hakununulii tena. Kuna wanawake wengi sana wanalalamika hawanunuliwi nguo na waume zao. Hawanunuliwi zawadi, hawaletewi zawadi na waume zao. Labda amesahau mwanamke wa namna hiyo kwamba kuna siku alinunuliwa, aliletewa zawadi akaidharau. Na unapodharau umemkatisha tamaa. Inawezekana asifanye hivyo tena. Ikiwa mume wako anakuletea zawadi, ijapokuwa iwe ndogo kiasi gani, hata kama wewe huipendi, ipokee kwa shukurani. Muoneshe mwenzako kwamba umeipokea, umeridhika nayo, ili umfariji mwenzako. Tabia nyingine ambayo wanaume hawaipendi kutoka kwa wake zao ni ile iliyosemwa katika Mithali 18 fungu lile la kwanza. Fungu linasema hivi: ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Kujitenga-tenga, mwanamke anayejitenga-tenga na wenzake. Wenzako wanaenda msibani, we wala huendi. Wenzako wanaenda kwenye sherehe, wamekualika, we wala hutaki. Inawezekana labda waliokualika wana hali ya chini kuliko wewe na unawadharau, huendi. Mume wako tabia hiyo haipendi. Tabia ya kujitenga-tenga wanaume hawaipendi. Anapenda mke anayejishirikiana na wenzake, iwe katika raha, katika huzuni. Tunapaswa kushirikiana na jamii inayotuzunguka. Usijitenge-tenge kila mahali. Asante sana Mama Debora, ulio Mungu aweze kukubariki sana. Na nikipenda sana kukushukuru mpendo wa msikizaji uliotenga muda wako kwa kuendelea kutegea sikio idhaa ya Kiswahili ya Radio ya Waadventista Ulimwenguni AWR. Yawezekana kuwa na changamoto mbalimbali, ukawa na maoni, ukawa na swali, waweza wasiliana nasi kupitia anwani hii hapa ifuatayo: Radio ya Waadventista Ulimwenguni AWR, sanduku la posta 82, Morogoro, Tanzania. Anwani yetu ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba zetu za mawasiliano ni zifuatazo: simu ya mezani 0232603396, simu ya kiganjani 0784297297, faksi ni 0232603726. Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi 255. Mimi ni mjoli wako, mtangazaji wako Fano Mwana wa Tanda, ninakutakia baraka za Bwana, lakini uweze kubarikiwa na wimbo unasema kwamba Mungu anapenda dunia. Ni kutoka kwao The Voice of Prophets kutoka jijini Dar es Salaam. Wategee sikio. Kumbuka tu kwamba katika siku ya kesho tutakuwa na kipindi kizuri cha Ijali Afya Yako pamoja kipindi cha Siri za Ushindi. Ninakutakia baraka za Bwana ziwe pamoja nawe. Aipenda Ulaya na Afrika, aipenda Asia, aipenda Australia, Mungu yupendo.
kazi kazini. Aipenda Ulaya na Afrika, aipenda Asia, aipenda Australia, Mungu yupendo. Tutafika salama.